Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان مديت يا kikao chetu hiki chema ni kwa unwani ziara ya kisheria ni ipi. Ziara ya kisheria ni ipi? Sababu ya unwani hii ni kwa kuwa tuko katika masala ya kufanya ibada, na ikiwa ibada kwa maana ya jina lililokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu katika maneno na katika vitendo, za uwazi na za siri, zilizo dhahiri na zilizofichika, basi kinachoingia kwenye maana ya ibada hufaa kufanywa kiibada. Na tuwe makini sana, na lengo liwe ni kufikia kwenye usawa utakiwao kwa sharia, kulingamana na mwenye sharia alivyoweka lile jambo. Nia iwe ni hiyo, na nia iwe ni mtu kusimama kwenye usawa. Baada ya usawa, asiondoke kwenye usawa. Ukamilifu ni wa Mungu, waweza ufanyavo ukaona ndivyo kumbe sivyo. Na mwenye kukutanabahisha pengine asikutanabahishe kwa kuona kibinadamu, kintanabahisha tankosa takuvasi wetu tena. Tusipelekeni kidini hiyo, dini tusipelekeni hivyo. Dini tuipeleke pale panaponidhihirikia kwamba kuwa ni sawa, hata babangu na mamangu kama hako katika sawa, mimi tabaki kwenye sawa, kisha nitafute mbinu muafaka za kumvuta mamangu na babangu aye nilivyofahamu naye afahamu. Pengine pale nilipopata taufiki mimi katika kuelewa, iko siku ya taufiki yake ambayo sio ile yangu. Sasa wewe utabaki kwamba kuwa ni mamangu na babangu maskini hajaelewa, lakini iko siku yataelewa. Lau tutaenda kihivyo kidini, hata ondoka mashakili yote, lakini mengi tungeliyatatua. Sasa nataka unikochi vizuri sana kwanza. Ikiwa jambo twalifanya ni ibada, ibada kwa mujibu ya walivyozungumza wanavyoni wa sharia, kuna nsemu asema al-ibadatu tawqifia. Hivi wasomi wakituambia al-ibadatu tawqifia, huwa maana yake ni nini? Sasa nitaka sote tujue maana yake. Yatakayo kuja mbele ya safari ya muhadhara, haki utakuwa kila kitu kikiweka pala pako. Weka nia njema, weka nia njema. Mafumu? Nia njema gani? Yataka mfahamu usawa. Mafumu? Nende kwenye usawa. Na weka kwenye nia yako, sitaki niweke haya, limeinibainikia hivi, basi nikiandama hivi taonekana. Mbona imekuwa hivi? La, siku zote sisi tuweza kufahamu hivi na ikawa ni hivi, au kawa onani vile na ikawa si vile, ni hivi. Sasa nataka tu umakinifu kwa saa chache sana kwenye kipindi hiki ambacho ni finyo sana.
kwa mada ambazo zataka ufafanuzi sana. Nini maana ya kusema al-ibadatu tawqifia? Ukisikia al-ibadatu tawqifia, maanaha la tathbutu illa bishari. Ibada hazithubutu isipokuwa kwa sharia. La biarai nasi, si kwa fikra za watu. Fala yajuzu an yataabada bishayin, mtu haifai kufanya ibada ya chochote. Lam yashra'ahu Allahu imma fi kitabihi au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, mtu haifai kufanya chochote ambacho Mwenyezi Mungu hakukiwekea sharia katika kitabu chake, ama mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka sharia katika sunna yake. Hii ndiyo kitu kusema al-ibadatu tawqifia, ni kwa kuwa ibada zako siku zote hakikisha ya kuwa ni ibada uloambiwa kufanywa iliyowekwa sharia na ashari'u. Ni ibada uliyoambiwa kufanywa ambayo imethubutu kwenye sunnatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndipo katika wanavyoni wetu wakubwa Ash-Sheikh Al-Fauzan, sikiliza anavyosema: amma man ahdatha shay'an, ama mwenye kuzusha chochote, lam ya'mur bihi shari'u, ambao aloweka sharia hakuamrisha, min al-ibadati, katika ibada, au makaniha, au pahala pa ibada, au zamaniha, ama wakati wa ibada, zama za ibada, au sifatiha, ama sifa za ibada, basi itakuwa si ibada, ni uzushi, fahia bid'a. Sikia vizuri sana. Mwenye kuzusha chochote ambacho Mwenyezi Mungu aloweka sharia hakukiweka katika ibada, ama pahala pa kufanya ibada, ama zama za kufanya ibada, ama sifa za kufanya ibada, basi hiyo si dini, si sharia, ni uzushi. Ili iwe dini, iwe sharia, iwe si uzushi, ni vipi? Ni ibada tufanye pahala alipotuwekea Mungu. Ibada fanye ni hapa. Pale pahala pia ngoja uelekezwe na Mungu. Ama zama, ibada hii yatakaifanywa wakati fulani, lazima uandame ule wakati. Kama mfano alhajju ashhurun maalumat, alotuwekea ni Mungu. Au sifatiha, ama sifa zake, hii ibada yatakiwa ifanywe kinamna kadhaa kadhaa. Sikufanya wewe, ngoja uambiwe namna za kufanya. Hivi ndivyo namna akusimama pale alipokusimamisha Mola wako aliyeweka sharia kwenye kufanywa namna ibada. Sikia vizuri sana. Wa ma shara'ahu Allahu wa rasuluhu kana mashru'an, alichokiwekea sharia Mungu na mtume wake, hilo jambo huwa ni mashru', ni jambo lililowekewa sharia. Ndipo Ahmad na wengineo min fuqaha alhadith, katika mafakihi wa hadithi, walikuwa wakisema hivi. Sikia: fala yushra'u minha illa ma shara'ahu Allah, hakuwekwi sharia katika ibada isipokuwa lililowekwa sharia na Mungu aliye ambaye ndiye aliyeweka sharia. Wa illa, kama hutafanya jambo ambalo limewekwa sharia na Mungu, dakhala fi maana qawlihi ta'ala, ataingia kwenye maana neno la Mungu aliyetukuka, ambaye nimesikia imamu katika rakaa kwanza ama pili akisoma hii akapita kwenye aya, am lahum shuraka, ama wao wana washirika, shara'u lahum min ad-dini, walowawekea sharia katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambacho Mungu hakukiidhinisha. Ina maana idhini ya sharia da Mungu. Sasa kama hawa hufanya hivi, wana washirika watu wao
waliowaamini wanaowawekea sharia, lakini sio ruhusa ya Mungu, sio idhini ya Mungu, ina maana gani? Ina maana la kufanya liwe la sharia mpaka aloweka sharia atuambie fanya hivi. Tayib, ndio Ibnul Qayyim, hii ni aya 21 suratu Shura, ndio Ibnul Qayyim Al-Jauziya, sikiliza asema: wa man tadabbara ahwal al-alami, mwenye kuzingatia hali za ulimwengu, wajada kulla salahin fil ardi, atapata kila ufanifu na uchengefu na maslahi katika ardhi, fa sababuhu tauhidullah, sababu yake ni kumpwekesha Mungu, wa ibadatuhu, na kumwabudu Mungu, wa ta'atu rasulihi, na kumtii mtume wake, wa kullu sharrin fil alami, na kila shari duniani, wa fitnatin, na kila fitina, wa bala'in, na kila balaa, wa qahtin, na ukame, wa tasliti aduin, na usaliti wa adui, wa ghairi dhalika, na mengineo, fasababuhu, sababu yake, mukhalafatu rasulihi, ni kumkhalifu mtume wake, wa da'watu ila ghairi Allahi wa rasulihi, na kumlingania siku wa Mungu na mtume wake. Wa man tadabbara hadha haqqa tadabburi, kama neno Ibnul Qayyim, na mwenye kuzingatia haya uhakika wa kuzingatia, uzingatie ya ukweli kwa kutaka ukweli, ndio maana yake, wa taammala ahwala alalami, na kazingatia hali ya ulimwengu, mundhu qama ila al-an, toka ulimwengu simame mpaka leo tulivo, wa ila an yaritha Allahu al-ardha man 'alayha, na mpaka Mungu airithi ardhi na vilivyomo juu ya ardhi, wa huwa khairul warithin, na yeye Mungu ni mbora ya mbora wa wenye kurithi, wajadal amra kadhalika fi khassati nafsihi, atapata jambo ni hivyo hivyo kwenye nafsi yake hasa, kwamba ufanifu uko katika kumpokesha Mungu, kufeli kuko katika kumukhalifu Mungu na kumukhalifu mtume wake, wa fi haqqi ghairi, hata katika haki ya mwingine pia ataelewa hivyo, umuman wa khususan, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nimeyapata kwenye volume ya 3 safha 525 katika Badaiul Fawaidi. Mimi nakupa kitabu na namba volume pamoja na peji, pengine kwenye Talabatu Ilm, ili ende ahakikishe nimenuku kweli Ibnul Qayyim Al-Jauziya katika hichi kitabu, ama kufanisha maneno kuwatoa munavuamini eti muji kwa navuamini. La, kuwa huru katika ukweli na uwe huru katika usawa, kwa misingi ya kubainisha na kuhakikisha na kutefuta, ili ukisimama kwenye sawa kuna lawama, nimesimama kwenye sawa, aipendao mpenzi wa sawa, haki alontuma wa haki Allah Jalla Jalalu. Ndipo Ibnu Taimiya, na ni shekhe wa Ibnul Qayyim Al-Jauziya, sikiza namna wanavyoozesha maneno, kwa sababu lengo lao walikuwa kuleta ufanifu duniani wa kidini, kwa kuwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameleta katazo la ufisadi usifanyike baada ya kusilihi ardhi, na haiwezi kusilihi ardhi bila misingi ya sharia ya Mungu, kutengea kwa ardhi kwa misingi ya sharia ya Mungu, na kuharibika kwa hii ardhi na venye ardhi kwa misingi ya kukhalifu sharia ya Mungu. Ibn Taymiya asema katika Al-Istiqamatu volume ya kwanza safha 466: kathratu dhunubi ma'a sihhati tauhidi khairun min qillati dhunubi ma'a fasadi tauhid, wingi wa madhambi pamoja na tauhidi sahih, una madhambi tele lakini tauhidi yako sahih, ni bora kuliko madhambi machache lakini uchafu wa tauhidi. Wewe ni mchafu katika tauhidi na madhambi machache. Subhana, waambiwa
wingi wa madhambi na tauhidi sahihi ni bora kuliko uchache wa madhambi lakini tauhidi feki. Haya ni maneno ya nani? Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sawa. Mumenipata kwamba kwa ibada ni jina lililokusanya analolipenda Mungu katika maneno na vitendo vasiri na vadhahiri. Kwa hivyo kila neno zuri ukilinena umefanya ibada kimaneno. Kila neno ovu ukilinena umefanya dhambi katika maneno. Sawa hapo nyama? Kwa hivyo neno zuri ibada mkweli halingii kitu kwenye ibada iwapo alopewa jukumu la ibada hakutupa zile la mahati miale ya kuona hii ni ibada kwa sababu ya toka kwa alopewa jukumu la ufafanuzi wa ibada. Isma alkalimatu tayyiba. Kwa nini even sadaka? Kwa sababu sadaka ni ibada. Shofta alkalimatu tayyiba sadaka sadaka. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan. Kwenye hapa kuna waqulu linnasi husna. Yate hapo tutaimaliza aya. Wa man ahsanu qawlan ha mimman. Wa man ahsanu qawlan tena ahsan nani nzuri sana si nzuri tu. Nani nzuri sana wa maneno kuishinda mwenye kulingania watu. Ina maana maneno ndini. Ukinena maneno mazuri umenena ya dini. Haturudi kwenye haya. Nidau rahmani li ahli iman. Muito wa rahmani kwa venye imani. Muito wa rahmani kwa venye imani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kama hama neno mazuri si ibada hakungekuwa na tija mbele. Yuslih lakum wa yaghfir lakum wa man yuti'i Allah wa rasulahu fawzan adhima. Lakini angalia kumuasi Mungu na mtume kimaneno si ibada ni dhambi. Iqra qawla Allah ta'ala wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla. Kwa sababu si dini si ibada. Lakini angalia dini ibada kwenye maneno umepewa natija utakaopata kwa afae kulipwa mwenye kufanya ibada. Lakini maneno yasiyokuwa ya dini basi hupati thawabu kwa sababu hukupata la dini. Sasa ikiwa unimelipata hapo hizo ziwe ndio dira zako ndugu yangu katika muhadhara wa leo. Iwe ndio ramani yako kwenye muhadhara wa leo. Wewe angalia ibada ilivyozungumzwa na angalia jinsi kitu kulipwa kwako kimaneno na kulipwa kwako kivitendo. Ma hiya ziyaratu shar'iyya. Ni ipi ziara ya kisharia? Nimekupa boya kuogelea nayo. Ukiiata hiyo boya atakayezama ni wewe mwenyewe. Sasa shike ishike boya. Nikikusudia ishike boya hii lugha yetu ya kibaharini. Lakini tukiitumia hii lugha ya kibaharini ya kwenda kulisawazisha na lenye sharia huwa nkukurubisha maana ndugu wangu uelewe vizuri sana. Nikikwambia ishike boya vizuri usizame usizame kwa sababu sikukuamini baharini ndipo kakupa boya. Na pahala hapa pengine sikutakuamini kwa kuwa pengine maneno atakuchachiza kwenye ufahamu na watu utafautiana kufahamu. Kusudio langu ni kwa kuwa pale aliposema tume qad'u 'alayha binawajidh ndio hiyo kuishika boya.
kwa maana kitu kikishika kwa magego yako hakitoki. Mafumu. Sasa zuia hapa ni nini ziara ya kisheria, na kusudio letu sisi leo kuja kuzungumza ziara ya kisheria nini? Nataka unifahamu ya kwamba ziara ya kisheria takwambia yalivyosemwa na wanavyoni wa sharia, kusudio lake ni hili. Maana ya kilugha ziara nkuntembelea mtu, lakini hatuko kwenye kuntembelea mtu kwenye uhai wake, tuko kwenye kuntembelea mtu kwenye ameshakufa. Ndio kasema makusudio yetu nini? Makusudio yetu ni matembezi yetu kwenda kutembelea maiti wetu. Kwa hivyo kasduna huwa ziyaratul kuburi, makusudio yetu mkuzuru makaburi. Sasa ili mwarudishe kidogo, je, kwenda kuzuru makaburi yataingia ndani ya ibada ama nje ya ibada? Ili tuwafikia nene mapema, kuabudu makaburi, astaghfirullah, kuzuru makaburi yaingia ndani ya ibada ama nje ibada? Sisi tukenda kuwazuru wenzetu, mama zetu, mashekhe wetu, mafumu, tukiwatembelea, huwa tuko kwenye ramani ya kufanya ibada ama tuenda tu kama kwenda bichi kutembea ama nini? Kwa hivyo nataka kujua kwamba twafanya ibada ndani ya ibada ama tuko nje ibada? Waislamu waheshimiwa, tuko ndani ya ibada, sio? Ikiwa tuko ndani ya ibada, kuna maneno ya kiibada ya alopewa jukumu la kufafanua ibada yatakayanenwe kule. Ukianena ndio, mkweli ni ibada. Ukianena sio, si ibada. Mimi nataka tufahamiane hapo tu. Kwa hivyo tumekubali kwamba kwa kwenda kutembelea makaburi kule ni ibada, kwa sababu az-ziyaratu fil lughati al-qasdu, ziara katika lugha ni kukusudia. Kwa hivyo na wewe umekusudia kwenda kuzuru makaburi. Yuqalu zarahu yazuruhu ziyaratan bima'na qasadahu wa zarahu, amekusudia kwenda kufanya hiyo ziara na amenzuru aliyotaka kwenda kumzuru. Katika al-urf wa fil-urf, kwenye ile mazoea na ada, qasdul muzawwari kraman lahu wastinasan bihi, ni kumkusudia mwenye kuzuriwa kwa kumkirimu yeye, wastinasan bihi, na kutukua, yani istinas kujiliwaza. Mafhum, kujiliwaza. Tayib, zairun ni fa'il aliyefanya kitendo cha hiki cha kuzuru, min fi'li zara. Sasa ule unayenzuru, Waislamu, uko wapi? Uko wapi ule ambaye tumekwenda kunzuru? Na tuende ni kistaarabu, venye kuchwambia chwambia, chuzungumze ni kisiu. Kuzungumza kisiu, kuzungumza kistaarabu, siu na ustaarabu katika kuzungumza. Ukizungumza haneni, unyamaza kimya mpaka ukimaliza, kisha kwambia hai nawe nyama leskadar, ndio ustaarabu wa kunena. Na chukinena kinamna hii, tuko katika safari ya usawa wa hili tulilonalo, ili tufahamu tupacha hapo na tufahamu tuko sapo. Mwasemaje hapo heshima? Barakallahu fikum. Tukenda kuzuru, tuanzuru mtu uko ndani ya kaburi. Sawa. Ikiwa tuanzuru mtu uko ndani ya kaburi, kaburi nini? Kaburi ni almakanu yudfanu fihi almayitu, ni pahala azikwa maiti. Wingi wake ni kubur. Na kaburi ni ibara ya shimo, kwa kiasi tu hata cha mita mbili, wengine wamesema alisa kadhalika.
la yatajawazul mitrain fil ghalib, huwekwa ndani yake juthatul insan, maiti ya mwanadamu, wa yughatta biturabi baada dhalika, kisha kafinikwa ntanga baada hapo. Hiyo ndio kaburi. Kuna na kipande kile, kiasi kile kilichotimbwa cha ule mwenye kuchua kaburini, hawakuata kitu wanavyoni. Watusamma qit'atul ardi allati tukhassasu lilquburi bilmaqbarati, huitwa kile kipande cha ardhi kinachohusishwa kwa kaburi, mara akawa ni makaburi, kaitwa almaqbara. Yaqulu alulama, ulama wetu wasema, sikia maneno ya ulama, tushra'u ziyaratul quburi, umewekwa sharia ya kuzuru makaburi. Kwa lengo gani? Lilittiadhi wa tadhakkuri al-akhirati, kwa lengo la kupacha mawaidha na kuikumbuka akhira. Tena ndugu zangu katika imani, hili la kuwekwa sharia ya kuzuru makaburi kwa lengo la kutukua mawaidha na kuikumbuka akhira, basi halianzi kwenye kufukiwa mtu, laanza toka mtu akate roho kwake, bali laanza kwenye sakaratul maut. Wewe hapo uanze kutukua mawaidha, akisha kukata roho mawaidha, mpaka kufika kwenye makaburi, mpaka kumfukia, wewe uwe unatukua mawaidha. Ulama wetu wasema hivyo, wadhalika lima thabata fil hadith, hilo kwa ilivyo thubutu katika hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema inni kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, nilikuwa nawakataza kuzuru makaburi, sasa zuruni. Fa innaha tudhakkirukum al-akhira, kuzuru makaburi kuna wakumbusha nyinyi akhira. Wewe ukienda kuzuru makaburi sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mimi niko juu ya mgongo wa ardhi, nimekuja kumtembelea mtu ambaye uko kwenye tumbo la ardhi. Hivyo hivyo watakuja walioko juu ya ardhi na wewe uko kwenye tumbo la ardhi kama wenzako, hakadha. Kwa hivyo kwa takatafakuri na kwa takatanabuhi na fikra, nitakueleza ili tukubaliane fikra, mtu kufikiri manake nini kiakili na kidalili. Wallahi ma uridu illa al-islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah, sitaki lolote mimi kwenu, nitaka islahi tu muelewe alivyo, kwa sababu siku zinapita na twakimbilia kwenye safari hiyo, sote twakimbilia kwenye safari hiyo, twaachana mkono, mara hii ardhi itakuwa tupu. Basi insha Allah taala, twendeni kwenye safari kisheria, twendeni kwenye safari kisheria. Sasa Mtume kasema inni kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Safi. Wa fi riwaya, na katika riwaya, wala taqulu hujra, musiseme hujra. Nini manake? Wala taqulu hujra, wa maana alhujr alkalamu albatil, musiseme maneno ya batili wakati mnapoenda ziara. Yaingia yapi kwenye ya batili katika kuzuru? Fayadkhulu fihi niyaha, waingia kwenye hilo kuombolea, waingia kwenye hilo kuombolea. Usiende kwenye kuzuru basi ukaanza kuombolea, mamangu nina sikitiko toka nikuzike, mamangu babangu nina sikitiko mpaka leo, sina raha toka nikuzike, huko kuombolea, na hao ni maneno ya batili. Zidisha hayo ya kuharibu kabisa, uende pengine unapiga kelele, mamangu, mamangu ilikuwa hivi, mamangu ilikuwa hivi,
maneno ya batili. Mafumu? Kwa nini? Si sharia hayo kwa sababu tuko kwenye dini na katika ibada, na hayo hayaingi katika ibada. Tuende tu tartibu tartibu. Kama yadukulu fihi tasakhutu alqadari, kama inavoingia mtu kutukia kadari. Kama mbo umetukia kadari, Mwenyezi Mungu habahatishi katika kupitisha jambo jalla jalalu, na alipitishalo la usawa na la uadilifu. Na mwenye kupitishiwa jambo ni asallim amri, asema alhamdulillahi lililopita sila maonevu, lililopita ni la usawa. Na hayo hutupitia. Hupita Mungu akantukua mwanao. Hupita Mwenyezi Mungu akaja akatukua pengine kwenye nyumba, kwenye familia watatu wanne. Akakutukulia mamako na babako, ukabaki katika ardhi wewe peke yako una mamako. Lakini wasema ni uadilifu, ni usawa. Si makosa, ni amana hii pia nilipewa. Na mwenye amana akitaka amana yake popote huitukua, na wewe huna haki ya kukasirika. Tuwafaa tuishi kinamna hiyo. Kwa sababu hayo si mambo ya mafungamano ya mtu na mtu. Hayo ni mambo yanayofungamana na mtu na Mungu wake. Alokupavana, alokupa neema, si mtu. Alokupavana na neema ni Mungu. Maadamu alikupa, ni amana zake. Amana zake atakuja kuzichukua. Wewe sema alhamdulillahi rabbil alamin, na uwe na subra, na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndipo pale mtume asema ajabu kwa jambo la muumini, mambo yake yote ni khairi. Ni afikiwapo na mazuri akashukuru ikawa ni khairi kwake, afikiwapo na misiba akasubiri ikawa ni khairi kwake. Faulu kwenye hapo, usifeli na kufelishwa venye kukufurahikia kisha wakikuona umefeli. Wakati atakapokujilia kukufelisha, haji kwa sura ya kuwa nkufeli wewe, huja kwa sura ya kuwa ataka kukufaulisha. Hakadha Sheikh. Tukua ufahamu mzuri kwenye fikihi ya Qur'ani yako. Twende. Wa minal batili aidan, na katika ya batili vile vile katika kuzuru makaburi, al istighathatu bil mauta wa duauhum, ni kutaka misada kwa maiti na kuwaomba wao. Maiti hawaombwi, maiti huombewa. Huendi kumuomba maiti, hataki Mungu ende ukamuombe maiti. Ukenda kumuomba maiti, maneno yako si dini tena, maneno yako si ibada tena, ushaharibu. Muombe Mungu wa maiti amsamehe maiti, na maiti ahitajia maombi yako kama chakula chake kuliko wewe kumuhitajia maiti. Mungu atupe fahamu nzuri inshallah, tufahamu haya, kwa sababu tumefika mbali, tena mbali mno katika ibada ya kuabudu maiti na kuabudu makaburi, na kutaka misada kwao kuliko sisi kuwasaidia wao kidua, kwa mujibu wa sharia ya Mungu na mtume wake. Waislamu watukufu, ziyaratul quburi laha anwa'un thalatha. Kuzuru makaburi kuna sampuli ngapi? Hatua kwa hatua jamani. An-naw'ul awwal az-ziyaratu shar'iyya, kuna kuzuru kaburi kisheria. Ya pili az-ziyaratul bid'iyya, kuna kuzuru kaburi kibid'a. Ya tatu az-ziyaratu shirkiyya, kuzuru kaburi kiushirikina. Mangapi hapo jamani? La kwanza kuzuru kisharia, la pili kuzuru kiuzushi, la tatu kuzuru kiushirikina. Ha, sitashambuliwa mimi peke yangu kwa haya, sitashambuliwa sote, kwa sababu sauti zote zimingi, lakini ni sauti za kisheria, sauti za kutaka ibada itakiwavo kufanyiwa mwenye ibada.
kuna kuzuru kisheria tukutakako sisi, kuna kuzuru kibid'a hatukutaki, kuna kuzuru kishirikina hatutaki kabisa. Tayib, haya kuzuru kisharia la kwanza, wa hiya ziyaratul quburi, ni kuzuru makaburi. Min ajli du'ai lil amwati, kwa ajili ya kuombea maiti. Min ajli du'ai lil amwati wa tarahumi alayhim, na kuombea nini? Kuwarehemu, Mungu awarehemu. Wa tadhakkuril akhirati, na kuikumbuka akhira, kwa sababu unayemuombea amekuchangulia na wewe uko nyuma yake. Hiyo ndio ziara ya kisheria. Ya pili, ziara ya kiuzushi, wa hiya antuksadal kuburu, ni kukusudiwa makaburi. Watuzara lil ibadati indaha, na kuzuriwa kwa ajili ya kufanya ibada mbele ya makaburi. Allahu akbar. Liqiraatin, kwa kisomo, kwenda kusoma. Au salatin, au swala. Au dhabihin, au kuchinja. Wa ghairi dhalika, na mengineo. Jaza wewe na yashaja husukasuka. Vannan anna lil ibadati indaha maziya, ukidhania kwamba hii ibada ina upambanufu fulani. Lakini je, ni ibada hiyo? Hivo hivo naambia tartibu tartibu. Kusoma Qur'ani ni ibada si ibada? Safi. Kuswali ni ibada si ibada? Safi. Kuchinja ni ibada si ibada? Nimeuliza mumenijibu, na zote ni ibada kwa haki ya neno la Mungu alivyosema, kumwambia mtume, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Ya salam. Sasa ikiwa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin au lil amwati ajma'in? Hela, sijasikia. Lillahi? Lillahi rabbil alamin. Silil amwati ajmain? Silil amwati ajmain. Siyako wazi maneno meupe jamani? Saswala huswali wa Mungu. Wapi? Misikitini. Au wapi? Ama ardhini. Na ardhi yote ni tuahara. Pasipo kuwa wapi? Ardhi iliyoko makaburi. Hakutaki hapo kufanywa nini? Kuswaliwa. Kuchinja, tuataki watu chinje. Wapi? Pahala popote ambapo hapana shaka. Ukichinja pahala ambapo pana shaka, licha kuchinja pahala ambapo pana shaka, wewe waambiwa kuihifadhi akida yako pahala ambapo palikuwa pakichinjwa hapo, kuchinjiwa asiyekuwa Mungu, hufai wewe kwenda kuchinja hapo kumchinjia Mungu wako. Ni mchezo jamani? Hii ni dalili ya kwamba kuwa twakingwa kisheria, ikinge kisheria. Mungu akukinga kisheria, usinivundie sharia yangu kwenye lolote. Usipache nafasi ya kuivunda sharia, uketi kwenye dunia ya mwenye sharia salama salimin, uondoke ukupokewe huko salama salimin, kwa kuwa hukumuudhi kwenye lolote alokupangia yeye Ramani jamani. Tumekubali hapo? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tena la sharika lahu,
hana mshirika. Utakiwi kunshirikisha Mungu, kunchinjia mtu na hukuwa nchinjia Mungu, kuchinjia pango na hukuwa nchinjia Mungu, kuchinjia maiti na hukuwa nchinjia Mungu. Hakutakiwi hivyo. Kuchinja chinja kwa ajili ya Mungu tu. Ukiniambia mbona ngeni akija hunchinji, ndini ni ibada ya ikramu ya wewe kumkiri mungeni atakao mtume, na mtume ndiye mfafanuzi wa dini hii, muelewa ya kuwa kintindia ngeni nimentindia ni ikram, kuna kunridhi Mungu na mtume wake. Madalilu ala dhalika, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Tukipata amri hiyo kutoka kwa mtume, tukintindia ngeni, inione na kutindia maiti, kutindia watu, kutindia marohani, wewe mbona wewe kia wageni utindi, nikwambie nini? Sitanyamaka kuangalia tu, sintindi muove ukwayo hasa achovelewa bila kichove, sintindi. Lakini hiyo ni mafhumun khati, ni ufahamu wa makosa. Mimi hukuambia nini kuhusu kutinda kivipi, nao wanijibu vipi kuhusu hilo hilo la kutinda, ambako kote huitwa kutinda kwa ajili ya Mungu? Mbona imeanza mankana yu'minu billahi, mwenye kumuamini Mungu na mwenye kumuamini na kuamini siku ya mwisho, na nkiri mungeni wake, ni kwa kuwa bado uko kwenye ramani ya nini, ya dini. Toi, kwa hivyo hatindiwi mtu, haswaliwi mtu. Mafumu yote kule ukenda maziarani, unalolifanya lifanye kwa ajili ya Mungu. Na hapa utanambia, lakini mbona kiraa si kisomo, ni kisomo, swala si dini ni ibada, ndini? Nishachangulia kukwambia isome kul inna salati mpaka mwisho. Kufanyiwa nani? Kufanyiwa lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo sisi tusimame hapo hapo, tukenda makaburini kuzuru, tuzuru kiislamu, tuzuru kidini, tuzuru kiatakavo Mungu na mtume wake. Waislamu watukufu, ziara hizi za kukusudia makaburi kiibada bid'atun, ni bida ile ya pili ambayo hatutaki. Wahia min wasaili shirki, tena ni katika barabara za kukupeleka kwenye ushirikina, na kuna mlango ulokusishwa na wanavioni wa usulul fiqh, babul ghayati wal maqasidi. Huo ni mlango, babul ghayati wal maqasidi ni alwasailu kwenye almamurat, ama alwasailu kwenye almanhiyat, na hukumu itagonga hapo kupitia kwa alwasail. Wasila wako ikiwa kukupelekea kwenye jambo ya la amri, hizi barabara uzizolitukua zote hupewa thawabu. Barabara utakazozichukua kukupeleka kwenye dhambi, hizi barabara zote wapewa dhambi kwa mlango wa alghayatu walmakasid. Sasa hebu mambo yapelekwa kiusomi na hufanywa na wasomi, na tunawatakia kila la kheri kwenye kuyageuza hayo na kuwageuzia watu hao hayo, ili watu wafahamu wendapo, wafikapo, patakiwapo kufanya. Jambo la tatu ni ziara ya kishirki, wahiya ziyaratul kuburi liduai ahliha, ni kuzuru makaburi kwa kuwaomba venye makaburi. Wal istighathati bihim, kutaka msada kwao. Au lidhabihi, ama kuenda kuchinja kwenye makaburi. Au nadhiri lahum, ama kuwawekea wao nadhiri. Na mengineo minal ibadati lati la tasluhu illa lillahi, katika ibada nyingi ambazo hazisilihi kutendwa
isipokuwa za silihi kutendewa Mwenyezi Mungu. Wa hadha shirkun, na hii ni shirki. Sasa kuwa na tahadhari katika hizi barabara za kukufikishia huko, kwenye dogo ndilo linalokuza makubwa. Sasa huyeyushwa madogo ili yasikufikishe kwenye makubwa. Hakadha shari'atun al-gharra, kullu al-hawadith mabdaha minan nadhari, umeanza kwa matokeo yote huanza kwa kuangalia tu. Wa mu'dhamu an-nari min mustasari sharari, na mutunkuru kwa tete ndogo ndogo. Sasa antete tu ngoja baada nusu saa na upepo huu. Sasa mapema tete zile zizime. Ukisema antete tu, mara hauzimiki tena. Kesho upanga mazishi ya watu na wengine kuwapeleka hospitali. Wala qaddara Allahu dhalika, na ikija takdiri, fa kullu ma qaddara Rahmanu maf'ulu. Sisi tuko kote ili tusiondoke kwenye mstari wa kumwamini Mola wetu wa haki kwenye lolote. Usizuru makaburi kwa lengo la ushirikina, kwa lengo la kutaka misaada kwao, kwa lengo la kwenda kuchinja hapo, kwa lengo la kwenda kuvusa nadhiri hapo, miongoni mwa ibada ambazo hazisilihi kabisa isipokuwa za silihi kumfanyia Mungu. Hilo ni shirki. Kwa hivyo kwenye kuzuru kwetu haya hayakosekani kupatikana. Ima litapatikana kuzuru kwako kisheria, na laweza lisikosekane kuzuru kwa mtu kiuzushi, na laweza likapatikana kuzuru kwa watu kiushirikina kabisa. Na haya yaonekana leila wa nahara, jinsi makaburi yafanywavo, na Mungu wa makaburi akakosa haki hiyo ya watu wanayoyafanyia makaburi kumuacha Mungu wa makaburi. Tayib. Twende kwenye neno la Sheikhul Islam. Sheikhul Islam asema faziyaratul bid'iyyati, ziara ya uzushi, mithlu qasdi qabri ba'dhi al-anbiya'i, ni mfano wa kukusudia kabri ya baadhi ya manabii. Was-salihina, na kukusudia makaburi ya baadhi ya wema. Liswalati indahu, kuswali mbele ya hilo kaburi. Awiduai indahu au bihi, ama kuomba mbele yake hiyo kaburi, ama kumuomba yeye. Tayib. Au talabil hawaiji minhu, ama kutaka mahitaji kwake, haja zako enda ukaziombe kwake. Au minallahi, au utake haja kwa Mungu, inda kabrihi, mbele ya kaburi la mtu fulani ambao wewe hufanya kwamba kuwa ni mwema. Awil istighathati bihi, ama kufanya kutaka msaada kwake. Awil iqsami ala Allahi ta'ala bi, au kufanya viapo vya Mungu kupitia kwa ule maiti wa nahwi dhalika. Huwa hilo, nani asema maneno haya? Ibn Taymiyyah. Minal bid'ati allati, ni katika bid'a ambazo lam yaf'alha ahadun min as-sahaba, hakulifanya yoyote katika masahaba. Wala tabi'ina lahum bi ihsan, wala wale waliokuja baada yao masahaba, at-tabi'ina bi ihsan. Wala sanna dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala mtume sallallahu alaihi wasallam hakulisunisha hilo. Wala ahadun min khulafaihi ar-rashidin, wala yoyote katika makhalifa wake waongofu. Bal qad naha an dhalika, bali kakataza hayo a'immatul muslimin al-kibar, wanavyoni wakubwa katika wanavyoni wakubwa katika a'immatul muslimin. Kwa hivyo fa'ala az-zairi, ni juu ya mwenye kuzuru kaburi, ni juu ya mwenye kuzuru makaburi, attaqayyudu bidhawabiti shar'iyya, adhabiti, ajifunge na yale
ya madhabiti ya kisheria fi ziyaratihi, katika ziara yake. Kwenye kuzuru kwa chunga yalodhabitiwa na sharia. Faziyaratul kuburi lil-i'tibari, kuzuru makaburi kwa kuzingatia. Watadhakuri mauti, na kukumbuka mauti. Wadduai li ashabiha, na kuombea wachu wa makaburi. Mashrua, hilo limewekewa sharia. Hayo yakubalika kisheria. Sawa. Ma yushra'u inda ziyarati al-qubur, lililowekwa sharia katika kuzuru makaburi. Wa ma la yushra'u, na ambao hayakuwekwa sharia. Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Maona tulivyoanza muhadhara mpaka tulipo kuwa na tanabuhi. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yuallimu ashabahu, huwafundisha masahaba zake. Idha zaru alqubura, wanapozuru makaburi. An yaqulu, waseme. An yaqulu, waseme. Assalamu alaykum ahla diyari min almu'minina wal muslimin, amani iwe juu yenu nyinyi waislamu waumini na waislamu mlioko kwenye hao majumba. Ahla diyari min almu'minina wal muslimin, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi akipenda Mungu tutakutana na nyinyi. Nas'alullaha lana wa lakumul afia, tuaomba kujiombea sisi na kuombea nyinyi afia. Waweza kunena afia gani unaomuombea maiti aliyokufa? Kuna afia ya kiakhera kule, kuna afia ya kiakhera, kana ambao kuna uhai wa kiakhera. Sasa sisi tujiombea afia kwenye maisha yetu haya, na tuwaombea afia kwenye maisha yenu ambao hatuyajui. Tutayajua kila mmoja mwenyewe endapo afikapo. Safi hapo jama. Walam yuallimhum, mtume hakuwafundisha wao. An yaqra'u al-fatihata, wasome fatiha. Au ghayraha min al-qur'ani, ama mengineyo katika Qur'an. Hakuamrisha hivyo. Na nani mjuzi wa sharia kumshinda mtume Muhammad? Hamna. Nani mjuzi wa kuisoma Qur'ani kumshinda mtume Muhammad? Nani mwenye kujua pafaapo sisi kuisoma Qur'ani na pasipofaa si kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ingekuwa lafaa hili la kuluhu Allahu 11 na yasini 40 ama utakavyo mwenyewe kwa sharia mifukoni mwako, ama sharia ya wale unavyoamini vashirika wako wa kuwekea sharia bila idhini ya Mwenyezi Mungu, mtume sallallahu alaihi wasallam kama alijua hili lipo na lastahiki, huwa a'lamu nnasi biqira'ati kitabillahi, angalizi poromosa yasini, angalizi angusa kul huwallahu 11. Lakini hapa pana dini na atakayafanywa ya dini. Dini ipi? Dini ni hii. Ukienda unatoa salamu, ukienda unawatakia maghfira na mengineyo katika al-ad'iyatul ma'thura, dua zile ambazo zimethubutu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tu kwa roho safi, hapa mtume aliwafundisha maswahaba zake ya kunenwa maziarani. Kasida za samai ndiyo yalofundishwa kunena maziarani. Sikulenga sharia, kwenda kuzuru makaburi kuko la mtume, kwamba kutokewe na mabendera na magoma na mazefe
mpaka tungie maziarani, liko hilo? Hatujaliona au si? Kwenda kujipanga katika maziara, kila mtu kipembe chake akawa ametekava kweli kweli, kisha na watu wakawa wameweka makasba kwenye midomo yao, na huku huimbwa kasida za samaa. Hakadha allama rasulu ashabahu, ndivyo mtume alivyofundisha masahaba zake, alivyofundisha mtume. Haya, safi. Liko lililofundishwa na mtume, liko lililofundishwa na mtume, ya kwamba tusafirini sisi kwa lengo la kwenda kuzuru makaburi. Liko, tumeliona, tumelisikia, alivyotufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitufundisha zini? Alitufundisha safari ya mtu ni asafiri kwa lengo la misikiti michache, ili uende ukapate fadhila za misikiti hiyo, upate na neema ya kuswali hapo, kwa sababu pana laki kwa swala moja, swala tano itakwanga famateza, pana 500 kwa msikiti wa Madina, pana 1000 kwa msikiti wa Madina, na pana 500 kwa Masjidul Aqsa. Hivi ndivyo tunavyotukua mafunzo kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na lisipingike ya kwamba umekwenda ni ziara ya misikiti, kisha pia ukaenda ukamzuru na mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaenda ukamsalimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukufunga safari kwa lengo la kaburi, umefunga safari kwa lengo la msikiti. Ndivyo alivyotufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yote ikiwa yapo katika masala ziara, zitazameni ziara zetu zilivyo na ziara ambazo zitakiwavyo. Kisha kuzuru ni wakati wowote, siku zote, miezi yoyote, ama kuna uhusisho wa siku fulani, ama uhusisho wa mwezi fulani, ama uhusisho wa mwaka fulani, kitu ni ibada. Si wakati wowote, siku yoyote, mwezi yoyote, au sivyo? Sasa hili la kuhusishwa mwezi fulani, nimechangulia mwanzo, kuhusishwa pahala pa mambo yanayohusiana na ibada ni haki ya nani? Ni haki ya nani? Ya Mungu na mtume. Kuhusisha namna ya ibada hii ifanywe hivi, nani? La ilaha illallah, ni Mungu ndiye mwenye kutufundisha. Hata katika chaguo, kwenye masala ya kuchagua, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu asema, Allahu yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Ahusiana naye, huumba atakavyo, huwezi kukosoa kwa mtu alivyo kwenye umbile lake, na huchagua atakavyo kwenye malaika, kwenye wanadamu, kwenye siku, kwenye miezi, kwenye nyakati, kwenye riziki. Hufanya uchaguzi yeye mwenyewe, na ni uchaguo wa sawa. Wewe huna haki ya kuhusisha. Sisi tumehusishiwa kufunga 29 ama 30 kulingamana na ramani ya mwandamo wa mwezi, lakini ni hapo hapo, ima utafunga siku 30 ama siku 29. Takhsisi ya hisabu ya masiku, ayama maadudat. Nani alohusisha? Waweza ukasema, si yeye Mungu alosema, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, basi badala 29 tachia moja iwe 30, na badala 30 tachia na mbili ziwe 31. Ndako ha? Hao ndanyanyi? Ndako, si ya Mungu. Lakini ya Mungu ni hapo, kwa ramani ya muandamo 29 ama nini. Hii yamaanisha kwamba kuhusisha
ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikilizeni, ni wasome haya niliokusudia Hasani asome kwa utaratibu, tena mwashike vizuri. Na naaga baada ya kusoma, rafiki yangu, ndugu yangu aliyoshika bendera ya sunna kwenye mji wa Mamburui, Sheikh Yusuf Omar, Mungu amuhifadhi, najua atasikia mwisho wa kufunga darasa niliosoma haya, hata niacha mpaka nimpe, lakini kwanza simpi mpaka ninsumbue, kisha tampa hii habari taipata. Sikia vizuri, mtume popote ukinsalimu salamu hufikishiwa, mtume popote ukinsalimu salamu hufikishiwa. Na tuataka tumsalimu mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuanswalia mtume na kumsalimu. Si haki venye kunena kwamba kuna wacho havanswali mtume. Tatai kumswalia mtume. Tena hususwa kwenye siku ya Ijumaa. Tukiambiwa kwenye mwenye kumswalia mtume mara moja huswaliwa mara ngapi? Na sisi kwenye swala tano vipindi vitano tuanswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuogopa kwetu tuogopa kwamba kuliombwa Mungu na kuombwa Mungu huku mvatukufu vavili. Mtukufu mmoja alocheguliwa kuwa bora kwa malaika na mtukufu mwingine alocheguliwa kuwa bora kwa wanadamu. Jibril aomba mbora wa malaika wote, mtume Muhammad aitikia amin, mbora wa mitume yote na viumbe wote. Au sivyo hapo jamu? Hebu mwane naye iombwe dua na mtukufu muaminifu wa Mungu wa kubeba siri za Mungu jamani. Yeye ndiye aombe, na mtume Muhammad aliopewa risala aseme Allahumma amin. Dua hiyo itakuwa kitakabaliwa kisampuli gani? Ndipo pale alipoomba alipopanda kwenye dhivanguli za mimbari, akasema aangamie yule ambaye amepachwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani asisamehewe dhambi zake. Tumesema amin. Aangamie alokutwa na wazazi wake wawili ikawa si sababu ya kuingia peponi. Amin. Aangamie yule ambaye taswaliwa siseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Mafum? Sasa hii akishachi mimi niwe simswali mtume, nami nampenda mtume kweli kweli. Wallahi nampenda mtume. Kwa nini nisimpende? Nimpende nani zaidi ya kumpenda mtume? Baada ya Mungu pendo lake nampenda mtume, na tutaitetea suna yake, na tutaendelea kuitetea na kuweka bayana na ufafanuzi. Wasoelewa mambo Mungu awape taufiki ya kuelewa. Hatuna vita. Sisi tunataka tuwe huru katika kuiandama dini. Hatutaki tufinywe mpaka tuihalifu dini. Nataka toa bayana kwa kila mwenye busara ya msimamo wa sunna kwenye kuhusu ziara. Jua ruhusa hakuna ya kufunga misafara kwenda kufanya ziara ya makaburi ya mbali. Hatusafiri kwa sababu ya kwenda makaburini. Aliruhusu rasuli hili jambo la ziara kusudi wenye akili waikumbuke akhera. Sikurudi ujahili wa ngoma na mabendera, hizo kwetu si ziara, ni mambo ya ujahili. Kutukuza shairi mema ya alotuumba, sikuzuru makaburi kwa nia ya kuwaomba. Tizameni tafsiri ili mufahamu kwamba ya batili kuyapamba hakuyafanyi ya kweli. Ali bin Hussein yamenyakwa hapa kwa nchungu ya ushairi, lakini ni ahadithi zilizonaswa. Ali bin Hussein alimuona rajuli mesimama kaburini kwa tumwa wetu rasuli, akamzuia, kwani kuna sahihi kauli
yake mtume rasuli ya kulizuia hili. Kaburi sifanyeni yangu mimi kamaidi, majumba sigeuzeni makaburi ni kutadi, rehema niombeeni popote hakuna budi, salamu zenu akidi zitanifikia kweli. Hadithi Abi Daud ya kuizuru kaburi na sunani za Saidi huyo bin Mansuri hazifanyi la kusudi muislamu kusafiri kwenda kuzuru kaburi ni jambo la fadhaili. Na hadithi ya Hasani Suheli aloisema, alimuona yakini yunyumbani kwa Fatima, Suheli yukaburini kwa mtume mesimama, akamfunza kukoma la kulizoea hili. Alimwambia, kwa nini Suheli nimekuona mesimama kaburini kwa mtume wa Rabana? Memuuliza makini ili ampe bayana, basi sikiza bayana zilizotoka za kweli. Bayana za kweli zasema, akatemka Suheli kujibu kwa kuheshimu, nimekwenda kwa rasuli kumpa tumwa salamu, lakini Hasani mbili hilo hakuona tamu na kueleza ufahamu la haki na la batili. Ndipo Hasani aseme kwa ukweli na yakini, kumsalimu mtume si lazima kaburini, kusudi ukasimame mtume amebaini, popote ni salimuni salamu zitawasili. Na kabisa wasiwasi Hasani aliutoa kwamba salamu halisi mtume kufikishiwa, sisi na Waandalusi kwa hilo tusawasawa, kuwapi kusafiriwa kusudi kwa jambo hili. Taka nkutoe shaka, waweza kusoma, waweza kusema pengine kimalindi malindi vile, kama vile wanavyosema kimombasa mombasa, mbona leo Sheikh Bahero amesoma mashairi, nimesoma mashairi na kifua changu keupe. Kwa nini? Kwa sababu ni mashairi tuloanasa kwenye hadithi, si mashairi ya kijinga na kipuzi, ni mashairi kuna wepesi wa wewe kufahamu. Na shairi ziko zitakiwazo na Mungu, takamuelewe vizuri sana, kwa sababu Mungu ameweka sura, akaita sura za waimbaji mashairi, lakini takauelewe mashairi yani, wa shuara yattabi'uhumul ghaun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alu istithna illa alladhina amanu ma maana illa alladhina isbuqu wa lawamin. Kwa hivyo wako waloamini watakao chungu tuwa chungu zake sawa sawa, si mambo tu imba imba upuzi upuzi, mambo yasio kwa maana. Hayo yote pia hutoa katika murua, lakini taka uelewe haya, na ukitaka takuonyesha hadithi zake, funga kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, sema idha mata ibnu adam. Kwa hivyo jamani, nini zuruni kiislamu, musizuru nje ya Uislamu. Takiwa kufikiri kiakili, angalia nikikwambia na kuona Saidi hapo, nakwambia una mafikra, nataka nitoe kipindi cha hizi dakika wa maswali. Nikikwambia mbona wafikiria hivi, huwa mmekuonaje mpaka nkaleta statement hii, nitaka ufahamu nzuri. Nikikwambia mbona wafikiri hivi, nimekuonaje mpaka nitoe statement, mbona wafikiria hivi, nani atanijibu? Haraka haraka ili mpe nafasi mniulize. Umetulia, umetulia hunena, umetulia kinyaa, umetulia kimwama nje. Kwa hivyo kikuona umetulia kimya, takwambia mbona una mafikra hivyo, siwezi kukuona uko pahala hunena kana shirikwi. Kisha mikanena kwamba kwa mbona huna mafikra na mne na hunena mpaka kwa kuusa mikono, unena kwa kuusa mikono, kisha minena we mbona ufikiria hia,
wewe mwenye kunusa mikono tanena wewe shehe kaenda kuvanduka sasa. Imeufanyaye naona huku nkufikiria sijuneneeshe. Chukubaliana kiakili mbali kidalili. Kiakili mwenye kufikiria huamua kanyama kimya. Na ukiamua kunena huneni kwa sauti kwa pengine unaona peke yako. Naweza kunena wewe mbona mafikra paka amekupeleka hunena upweke? Hicho mkisha jununu fununu. Au sivyo jamani? Mtaka haya na ukubalika kiakili. Sasa utanambiaje tumelitukua jeneza? Kisha kuna sauti za Qur'ani ama sauti zozote ama kuna maneno, kuna na maneno ya kidunia mpaka huwa huzika hapa sisi siku yaona kule kwetu tu. Hata hapa niliyaona wakati nilipohudhuria mazishi ya Sheikh langu Sheikh Muhammad Sharif ama Mwenyezi Mungu amrehemu. Kulikuwa kuna na watu wazungumza wala siye peke na kwa mashekhe wengine na wasio kuwa mashekhe huwa huzikwa na huku hunenwa. Fikira ya kulifikiri lile la mauti liko kwapi kwa mujibu wa mafunzo ya mtume wetu? Mtaka hapo tu ukinena hata kama husoma Qur'ani kwa mobile ndio husoma na wataka ufikirie na kufiki. Angalie inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin liman li ulil albab man hum ulul albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman hi yadhkuruna Allah sikunena yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan ehe nam wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِذَا قَامَ تَوَاكُمْ بِنْغُنِ نَبَنْغِنُ كَسَتَوَيَا سُبْحَانَ اللَّهِ وَفِكِرِ مْبِنْغُ Leo hapa sakafu tulikuwa na wasiwasi mpaka iwe na pila mbili iziwie. Angalie iziwie hii mbingu hii. Angalie iziwie hii mbingu hii. Hii mbingu iliochufini. Hii mbingu iliochufini. Hii sakafu ya mboni mbingu iliochufinika. Safi hapo jama. Yani hapa ni usipate tabu. Useme tu kwamba kwa sakafu inda kuwa mbingu. Sakafu inda kuwa mbingu. Ni hui nene hata sina wasiwasi. Sasa hii mbingu hapa iliochufinika mpaka kwa pila hii ndiyo ichuzuie, hatuna wasiwasi. Lakini leo mbingu ya kushinda sakafu za ulimwengu nzima, mbingu upewa ito. Wasamaa banainaha biaidin wa inna la musiun. Tunaiangalia bi ghairi amadin tarauna. Hao hukupa mafikira kweli kweli. Na kwenye kukupa mafikira itazusha natija. Ima kurudi kwa Mungu. Na hapa kwenye vifo vingi sasa twazika kila siku bala nini. Sasa kwenda kuzi ili kupatikana tafakuri. Na tafakuri mpaka uipe nafasi roho yako iwe makini kwa kulifikiria hili na huyu. Kunena hakuji kwenye fikra. Hebu hapo tumia akili tu na dalili kwanza iweke ni akiba maneno. Moja. Mbili. Pia mkochi mtume wako kwa alilolitemka useme kwamba kwa mantuki ya hapa mtume katemka hivi. Idha mata ibn Adam inqata amalu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin au waladin salihin ndicha. Hakusema au waladin salihin ya qara'u lahu. Kisha kasema mtume someni Qur'ani kwenye majumba yenu. Someni Qur'ani kwenye majumba yenu. Musiyafanye majumba yenu ni makaburi. Nipe umafuhumi unaoitwa mafhumul mukhalafa hapo. Someni Qur'ani kwenye majumba yenu, musiyafanye majumba yenu makaburi. Ina maana makaburini hakusomwi ku
basi mimi ni hodari au wewe ni hodari kushinda mtume? Ina maana makaburini hakusomwi Qur'ani. Someni suratul Baqara kwenye majumba yenu. Ukisoma suratul Baqara katika majumba yenu, shetani haingii nyumba iliyosoma sura. Na hakuna vachao mashetani kama sisi. Mende akiangusa ikopo na nyumba ndangiwa na jini. Na ukienda ni boye liko ndani la ikopwa. Jamani, tachichomoa. Au si naweza kusema mukilala rudisheni taa zile taa za zamani, kama nitaka kikwechu taa za kandili zirudisheni, fungeni na milango. Iko katika Sahihi Muslim. Kwa nini? Ukifunga mlango, shetani hangi numba ilofungwa mlango. Mimi kisha kupata hili kwa mtume usema shetani hangi numba ilofungwa mlango. Ukijua kwa nambia asha mwanga akija na shetani yake upuliza tu ukutani hata si mlangoni, kwambia hao ndako enda nao mitaka mtume akwamba kwa mlango kiufunga hangi. Si hao mambo, si tuketi ni mezani tu tuyatumie kiakili aliyozungumza mtume jamanini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam naj'al lahu walisanan wa hadaina. Hatufai sisi kuketi. Mbona huicha familia yako leo siku ndoni chufikirie mustakbali wa maisha yetu? Hukai wewe kufikiria na familia yako ndoni tuifikirie ni mustakbali wa dini yetu, mambo yamechacha. Au sivyo jamani? Sasa angalieni jamani. Wallahi ndugu zanguni, aniungae anipingae, wala sitaki kuungwa hivyo. Nitaka umuunge Mungu afae kuungwa kwa wote na umuunge mtume. Mimi mniunge kwa jambo gani? Lakini unga linenalo kwa sawa anayoitaka Mungu. Sasa mfano mimi nasema mtume Muhammad tumpendae tumuitaye as-sadiqul masduq asema mukifunga lango shetani hangi. Wewe kwa hunipata awili ya shetani kungia. Sasa wewe upingana na mtume? Hapa takufikiri hapo. Hapa usiseme kwamba kwa Nbahero ndio machacha yake. Sina machacha, wewe ndio ni machacha. Wataka kunitefutia shetani kipembe kwa nguvu. Na kila pahala mtume kwambia kwamba kwa hangi. Wewe sema kwamba kwa aweza kuingia kwa dirishani, aweza kupuliza ukuta ukafanya. Maana yake ukuta haukujengwa kwa uzuri, umekuwa lift sasa. Fwa shetani akiingia fa hurud tartibuni jamani, tartibuni. Wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi nataka aungae na apingae, nataka asikilize kisha weke nia ya kutaka usawa. Mungu atakuongoa kwenye usawa. Tuzuruni Kiislamu, tuzuruni makaburi ili tusiondoke katika ramani ya dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa jazakumullahu khairal jazaa kwa usikilizaji wenu.